This is HMC News. Timu ya mkoa Kilimanjaro ya vijana chini ya miaka 17. Asilimia zaidi ya 70 walikuwa natoka eneo hili la TPC kwa sababu ya utaratibu huu huu. Lakini timu ya taifa pia ya upande wa Gofu, asilimia 50 inatoka TPC. Lakini TPC pia tuna zaidi ya asilimia ya watoto 50. Zaidi ya asilimia 50 ya watoto wanaocheza Gofu nchini wanatoka katika klabu ya TPC. Kwa hiyo tunaweza kuona kiasi gani tunajaribu kujenga msingi kuanzia wakiwa watoto wadogo na hatimaye wanaweza kaja kuwa ni wachezaji wa Gofu wazuri, kwa maana ya kwamba wamepata msingi kuanzia wakiwa kwa awali. Kwa hiyo tunatenga fedha kwa ajili ya kuwasponsor watoto kwenye categories za namna hiyo, na lazima awe na sifa za aina tatu nilizozielezea hapo. This is HMC News.